Ya, hii ni Mamba Shine ya, na leo tunipenda kuzungumzia ngoma ya Diamond Platinum with Roy Close. Oh, waka waka. Ya, ila kipindi wana toa shooting ya hii video. Oh, wana Roy Close yalikuwa haiko vizuri. Na kama unavyoona kwenye video ambayo inamuonyesha Roy Close wamesimamia mguu moja na moja ambao huko sawa, ambao unaonyesha tunasimama bila una movement yote, ila mguu wa kushoto wa kulia ndio ambao kuna move ambao unapeka mbele na kulisha nyuma, ila mguu mmoja umesimama ambao unaonekana kama hauna mawasiliano fulani. So ila ngome ilikuwa imetulia na Diamond anaonyesha uwezo wake. Kama kawa, usikose subscribe. Subscribe my account. That's so inspiring. We all ate in this checkers every day. Crazy to talk to my young girl. And now my brother Murray. Real Noriega. He don't come back here and buy this. I think it mean a lot, not just for me, but for the youngsters that watch me come up and the youngsters that's growing up around here. So they know we can't come.